Namna tukiachana masuala yanayofungamana na virusi vya COVID-19, kwingineko kwamba athari za mvua inayoendelea kunyesha sehemu kadhaa nchini zimeendelea kushuhudiwa, huku wito ukiendelea kutolewa kwa watu wanaoishi katika sehemu zilizoathirika na mafuriko kuhamia maeneo yaliyo salama. Kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu, mamia wameendelea kuachwa bila makao kufuatia mafuriko. Ben Kiroi anatuarifu zaidi. Kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika sehemu tofauti nchini, watu wanaoishi katika maeneo ya Madogo, Bukayu, Ziwani katika kaunti ya Garissa na wale wanaoishi Maroro, Galole na Bura katika kaunti ya Tana River wametakiwa kuwa waangalifu sana katika siku kadhaa zijazo na kuhamia maeneo salama. Kwa mujibu wa idara ya utabiri wa hali ya hewa, watu watakaoathirika zaidi ni wale wanaoishi karibu na mto Tana, kwani mto huo unaweza kuvunja kingo zake wakati wowote. Tayari hali si hali katika kijiji cha Maroro, ambapo mamia ya familia zililazimika kukesha nje kwenye baridi baada ya nyumba zao kusombwa na maji. Jana usiku maji yalituvamia mafuriko saa 4 usiku, tukiwa na watoto, tukaanza kubeba vyombo kuondoka mpaka saa hii. Na hizi dam siku hizi tunashindwa nazo. Zamani maji natufikianga after 10 years. Saa hii ni miezi miwili mitatu. Hizo dam sijui siku hizi zimejengwa vipi na zinaenda vipi. Viongozi wa eneo hili wakiitaka serikali kuruhusu shule kadhaa zifunguliwe ili waathiriwa wa mafuriko wapate makazi ya muda. Athari ya mafuriko tayari imetufikia, na watu watoke chini ya mto na serikali waweze kutusaidia. Hali sawia inashuhudiwa katika kaunti ya Kericho baada ya mto Kipsonoi kuvunja kingo zake na kusomba daraja hili lililoko kati ya Sotik na Chebilat. Wasafiri katika barabara hii ya Kisii Kaplong wakilazimika kutumia barabara mbadala. Imefurika mara mbili. Last time ilifurika, baadaye tena ikabeba kijana mmoja. Katika eneo la Kajula, kaunti ya Busia, zaidi ya watu 7,000 wameondoka makwao kuhamia maeneo salama, wenyeji wakitaka serikali kuwapa msaada wa dharura. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, takriban watu 30,000 nchini wameachwa bila makao, wengi sasa wakihofia maambukizi ya magonjwa. Katika hotuba yake hii leo, Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa serikali ina mipango ya kuwasaidia waathiriwa wakati huu wa dharura. And my administration continues to make every effort to support affected families and communities across the country. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.